wakati umekwisha. Na mtu asiyai kudanganya ya kwamba jehanamu imeundiwa watu wakubwa. Jehanamu pia imeundiwa watoto. Tunapokaa na watoto wetu nyumbani, mwambie baba ama mama, ukitembea kwa dhambi utaingia jehanamu. Na jehanamu ni kifo, kifo cha milele. Jambo la pili ambalo pia ningependa kuwahimiza kama kanisa. Wewe unapokaa hapa unafuata nani? Uko katika kanisa ili ukifa uzikwe. Uko katika kanisa sababu mume wako amekuambia ukuje kanisani. Sisi venye tumekuja hapa kikundi kutoka Bungoma tumewaletea Yesu. Mtu anapokuja kukuambia nifuate Yesu, mwambie namfuata Yesu. Yesu hakuleta dhehebu. Kama angekuwa analeta dhehebu, dhehebu ya Wayahudi ilikuwa. Lakini Yesu alileta wokovu. Anaita mwenye ako katika dini ya kutambua aokoke. Anaita mwenye ni Myahudi aokoke. Anaita mwenye ni mwanajeshi, jeshi la wokovu uokoke. Na pia wewe mwenye huko hapa uokoke. Kinye nitawaachia, nitawaachia amani ya Yesu na mbarikiwe. Amen. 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 Amen.